Wanachungwa hoye! Wanachungwa hoye! ODM! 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 Azimio! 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 Asanteni! Karibuni sana hapa ukumbi ya Bomas of Kenya. Nimeona chungwa imepevuka, imeiva. Mko tayari? Mko tayari? Ndio. Leo hafla ya leo ni hafla ya kupeana silaha kwa wanajeshi. Kupeana silaha kwa wanajeshi ambao wanakwenda kwa jeshi kwenda kuwakilisha wanachama wa chama cha ODM, na inakuwa ni mchuano dhidi ya wale wengine. Na hii mchuano, kuna kikombe ambayo inatakikana ipeana tarehe 9 mwezi wa 8. Ndiyo sababu mimi nimekuja, nimetoka Mombasa. Jana nilikuwa kule Mombasa na wafuasi wa ODM. Hafla ilikuwa kubwa zaidi, na wanachama wetu kutoka eneo ya pwani yote walikuwa pale. Taita Taveta kule Kwale, Mombasa mjini, Kilifi, Tana River na Lamu. Watu walifika huko, na nikafanya hao yale ambayo nitataka kufanya hapa. Nikawaambia tunataka kuonyesha kwamba chama chetu iko na nguvu kwa kote katika nchi yetu ya Kenya. Tuko ndani ya boma ambayo inaitwa Azimio la Umoja. Ndani ya boma ya Azimio la Umoja kuna manyumba 26. Nyumba 20, na kile ndani ya nyumba kuna watoto. Na asubuhi kukipambauka, watoto wanatoka kwa nyumba yao, wanaingia katika kiwanja. Wanacheza, hata kuku vile vile wanacheza katika kiwanja. Lakini jua ikiwa jua inaanguka chini, kila mtoto narudi wapi? Sasa kuna nao. Hiyo ni, lakini boma yetu ni Azimio la Umoja. Ndio sababu ikawa mimi napiga debe kwa wafuasi wa ODM, nikiwaambia, kuwahimiza kwamba nataka nyinyi muende mchue kila kitu hapo. Kama mimi kama kiongozi wa ODM nikisema nataka mchukue MCA, MP, women rep, senator, governor na rais kwa tikiti ya ODM, sijafanya makosa. Hakuna ubaguzi. Nikienda kwa upande watu wetu wa Jubilee, vile vile nitawaambia nataka kila kitu ingie katika debe ya Jubilee. Nikienda pale kuna Wiper, naambia hivyo hivyo. Sasa pale nilikuwa mimi naongea na wafuasi wa ODM, naambia kwamba kila kitu ingie kwa tikiti ya ODM. Manawe kuna wengine ambaye alikuwa ni mwana ODM ameenda kwa mchujo, ameshindwa, anatoroka. Sasa anasema nataka kwenda independent. Mwana wako kwa independent mapema? Ulikuja hapa kufanya nini? Nani leta wewe hapa? Kama ulikuwa nataka kwenda independent, ama mapema, enda independent. Kwenye mbuta zuwa wewe. Lakini umekuja kwa chungwa, waenda kwa mchujo, umeshindwa, nasema, mimi naenda sasa independent. Nimesema hiyo hatutaki kukubali. Wewe simama independent, lakini wafuasi wa ODM wapige kura kwa ODM. Hiyo ndio mimi nimesema. Sijasema ya kwamba usipigie kura watu wengine. Nimesema pigie kura kwa mtu wa ODM. Lakini kama wewe si mfuasi wa ODM, piga vile unataka.
hiyo ni haki yako ya kidemokrasia. Tuwezi kuzia wewe. Tuwane kwa kiwanja, ama sivyo? Tunataka watu wetu, kuyaenda pale, enda kama wewe unakika. Ukienda kwa vita, ata kwa mireka. Kama wanaenda na ukuna taswishwi, moyo yako yuko hapa nusu, oh jamani anaweza kuniangusha chini nini? Utaangushwa chini. Enda kama wewe una ujasiri. Juu ya kwamba nyuma yako kuna jeshi kubwa. Mbaya wewe unawakilisha. Kwa hivyo ukienda kwa Amerika, tembea na madaha. Tembea na majivuno. Unawakilisha chama kikubwa cha ODM. Nataka kuonyesha watu ya kwamba tunaweza kuleta mabadiliko katika taifa letu. Tukiungana na wale wenzetu zote, tutatembea pamoja. Lakini tutangalia, nani amechangia, nami mileta ngapi, kina fungeta ngapi, tutaweka pamoja. Lakini kwanza, tunataka kuona kama chama chetu ya ODM, imekuwa chama kubwa na imedhihirisha kwamba ndiye chama kubwa zaidi katika taifa la Kenya. Tumeelewana vizuri? Mmeelewana vizuri? Kwa hivyo hii hapa ndio wanajeshi wa ODM. Sasa ODM imeungana na wengine na tumeleta sera mpya. Sera ya kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya wote. Hatutaki tu kupanda pale, atinakwenda pale tuchukue hatamu ya utawala ili watu wetu watajiriki, hapana. Tunataka tuende pale tuchukue hatamu ya utawala, tutoe huduma kwa watu wetu. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kuwa utajiri, hapana kwenda kwa siasa. Kwenda kwa biashara, fanya biashara, upate mali mingi zaidi vile unavyotaka. Lakini kama unataka kwenda kwa public service, unakwenda kutoa huduma kwa wananchi. You are going here to serve, not to become rich. Hatutaki watu ambao wanakwenda pale atiyatangalia allowance ambayo tutapata namna gani, atituende kwa semina huko benchmarking ziji Dubai kila mahali hivi na pora pesa ya wananchi, hapana. Pesa ambayo inatoka kwa hazina ya serikali tutakane tumike kusaidia wananchi. Wale ambao wanataka kufanya biashara, hapana, simama kama MCA, hapana, simama kama MP, hapana, kama senator au governor. Wewe kwenda fanya biashara, tutapatia wewe msaada. Mkopo kwenda fanya biashara. Lakini wale ambao wanaenda pale ndio wanaharibu jina ya serikali, jina ya siasa, manake wanaenda pale kujitajirisha. Pesa imetolewa hapa kutengeneza barabara, hiyo yeye anataka kugawa wengine, anda jenga naye nyumba. Ingine achukue aenda au anaye bibi ingine. Tunataka kuona kama watu wetu wanatumia pesa ya umma kwa maslahi ya umma, wananchi kwa jumla. Kwa upande ya matibabu, kwa upande ya ujenzi wa barabara, kwa upande ya maji, kwa upande ya stima na kadhalika, kwa upande ya elimu, ili nchi yetu yainuke. Tutataka kuonyesha kwamba sisi kama wanachungwa tunaweza kufanya kazi tofauti na wale ambao wanapiga kelele hapo. Bwe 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 bwe. Anasema hii wao wenyewe wanajulikana. Ukiangalia vile wamefanya, anasema tio tumejenga hii, tumejenga hii, lakini kwa gharama ngapi? Hiyo ambayo umejenga, umejenga SGR, umetumia pesa ngapi? Umesema unaleta stima, pesa ngapi? Umesema umeleta maji, pesa ngapi? Hiyo maji umeleta lakini gharama umetumia ni maradufu pesa ambayo ungetumia kuleta hiyo maji. Hata barabara namna hiyo. Kwa hivyo msibie huyo jamaa ambaye anatangatanga kila mahali kusema, oh tumefanya hii, tumejenga hii. Mwambie baba alianza kujenga barabara kama wewe ulikuwa bado huko kwa matiti ya Nyayo. Sisi tumekuwa kwa vita ya ukombozi ya kuleta mabadiliko
Wakati wa jamaa walikuwa wananyonya matiti ya nyayo kwa YK92. Sisi ni tunabeba bendera ya ukombozi. The flag of liberation. When they were all till there. Sasa wanatukuja wanaongea lugha ya mapinduzi. Wakati mapinduzi ishakuja. Wakati ambayo tulikuwa na simba, ambayo likuwa na meno na makucha. Ambayo likuwa wakisema ngwe, ndani. Ngwe, ndani. Walikuwa wanalinda na tena wanatetea serikali ile ambayo ilikuwa na nyasho wananchi wa Kenya. Sasa wao naongea lugha ya mapinduzi, lugha ya maendeleo, ya mabadiliko, ati chini juu, bottoms up. Hawa jamaa niambia jatu ni kama yule ngamia ambaye alikuwa anatembea kwenye jangwa, akakuta jamaa mmoja ameweka hema kwenye jangwa. Akaenda kule akapiga hodi, hodi, hodi kwa mwenye hema. Akamwambia jamaa, nini? Ah, mimi ni ngamia. Niko hapa nje na joto liko kali sana. Nifungulie mimi niingie ndani. Jamaa akamwambia, ah, hii hema ni kidogo. Haitoshi mimi na wewe. But tafadhali wacha niingize kichwa yangu peke yake. Kama ni kichwa peke yake basi karibu. Akaangaizwa kichwa. Sasa shingo. Shingo sana inachemuka sana. Ingia shingo peke yake. Karibu. O, sasa nundu yangu. Nundu sasa ndio inachomeka mafuta hapa. Karibu. Matako sasa. Matako imebaki peke yake. Jamaa akamwambia karibu. Afungia ndani ya hema. Akaangalia mwenye hema. Akamwambia ujio bwana. Hii hema ni kidogo. Haitoshi wewe na mimi. Kama wewe toka. Akampiga teke mwenye hema, akarusha nje. Tunamwambia jamaa, hema hii ni yetu, utatutoa sisi nje, wewe ndio utatoka nje. Mko tayari? Wanachunga mko tayari? ODM.